Usiwe na haraka. Utajua tunachokitaka. Tafadhali naomba usijue. Kwa sasa sisi ni marafiki. Lakini ukipinga tu matokeo yangu, utakuwa umetangaza vita. Ni matokeo gani haya? Najua wewe ni tajiri sana na pia ni maarufu sana. Kwa hiyo yangu sio baba yangu, unafikiri nitahitaji kitu gani zaidi kutoka kwako kama sio pesa? Nafikiri naweza nikapoteza muda wangu kuja kukuteka. Kunywa kwanza maji maana unaongea sana. Sikia, unaongea kuhusu pesa? Pesa mimi siwezi nikakupa. Pesa zote hizo? Hata kama ningekuwa nimekufa, siwezi kukupa hizo pesa. Hata mimi nilikuwa nafikiria kama wewe kwamba kifo ni kitu kirahisi rahisi sana, lakini watu waliokufa ndio wanaojua jibu la swali hilo. Hata hivyo nilikuwa sitaki kukuua, ila nina njia nyingine ya kusambazia upendo. Shingapi? Takupa milioni moja. Nimekuambia 20 milioni. Tatizo unaongea sana. Shit. Mjinga atakuwa mimi. Oya, subiri. Thank you.